Kangothosie mwedukesi amosiaisia wala salo comedy la salo creatives kuma otisi media ndene wa otisi radio live tena ke mondwe mutesiama wewe mutesiama wewe bench mwene bench na omundi mudanya no omundi tuna mweni na mweni witu ne mukoni wa rhythm na bado ni mukuli ndezika na mwezi alaini apart from ala mukona ngita pain yangi ma backup menda avo ila kwa vocalist. Vocalist, yeah. Na ni very one of the biggest vocalists. The main ila wake munene wambia na guwa na uwezi vyo ni vocalist. Na eta wa mundui Kabati Ra. Na Kabati Ra ena mbandi yake, mbandi yake mbado eta wa Kabati Ra mwisukwe wa Kasia. Kabati Ra JB. Tiwa. Yes. Ezio mbandi yako. Yeah. Mwezi kwa wakasia. Yeah. Okay. Tutabia mazito alangi. Tutabia ndi mazito alangi. Ndi. Okay. Kwa mazito alangi mako ine sewe na munero ngumba wa mose. Kuma bando beto wa county ya Getui Kabati. Kidumla location. Lakini ala mbeze na mamba ndini. Ala ni sewe na mwa. Na nwani dhoko mero na mamba ndini. Nito wa JB. Mwezi kwa wakasia. Asu angi mwa mama no ruende. Badi no ze ridi mbada. Mbada ni nemwezi. Mena tu mbada ni nemwezi. Mbada ni kenze kenze ni nemwezi. Mwezi mwende ni nemwezi. Nise ni naza ni omosi omonde ri. O ame ba mwezi o maina. No kulia ridi mbada kazi kaina. Tunekalaka ambisi. Ridi mbada kaa Kabati. Nene kesi. Yuu sinuwe wadira Kabati. Yuu wadira Kabati boys. Nabe ungeje ta Kabati kacha no mweze nake. Nabe ungeje nake wira. Anambe yanda kweje ta Kabati amba kweje ya Kabati raya ku. Eh ni wangu. Ke wange kwenge ya ridhi. Eh ni wangu ni yesimo mwana zo by the way ni mundu museo. Mwana zo ni wangu ni ma studio. Ambia no recordi ye na mi no recordi. Arewe no shambiki ya wangu. Mbona wite Kabati ra beka jamaa gazo kumana karanga lazima ke ta Kabati ra. Na we yangu ni ora mundu. Na mwea endosi wako studio nundu wazi nuna ambaiki ya metandao ni nundu wa future jamu kwezo wako sana mmedanazi uke kanatuwa nziopeta ni wapatei endosi ya njio mero Kabati boys kanuwa mero hundu we mero bora tu duke jire Kabati ra hundu zikare Kabati ra ni ya NJB natuwa mine labune mwana mwuzi ni short tu mero area wa that's good na hivyo yu wa mentioni karanga na nusi waka tutabia wambeta uinete na mbandisi ya nata ee. Okay, nye wathi ndia ambia na Karanga. Karanga kutekua ni muziki wa kwake design. Mdwana thuko mana hake sana. Naweza kwa hudhia banduwa ni support ina umio na rekodio kaze etika kwa. Nyo mthuko mikuwa kena no yunio ando mwoko ni maake bando. Na mwano zimu ito wa Karanga lazima macha. Ewa muhima na mbandi yake. Na ntiyo nanya nakini ndi thuko mangiro na mbandi inge. Tutalila. Ni thuko mire na mwuzi yao mbaki mbaki nga thuko mamuna ito ojalo sini yao ibalua lakini demu andike we vocalist ni vocalist yu okay
Okay. Ito tani vocalist nengo yuko mambifo. Ngena. Mbado kumona kazi ndano. A machine area monde. Mbando yuno si obano dolo. Chao menga inga doko mangeto skodi. Kwa hishi mungero, skodi tu hituwa kuna osienze. Ya mungero ni kijimu? Ee. Lakini mungu wanto kumire na hake muno. Yolo ambosia na ambe yae. Mbako munde, inaambaka recordings yake studio. Na muna wito, akaranga lazima macha. We na ambingi. Ee. Arenja wambandi. Arenja wambandi, mbileto wa mbwekei. Mbwekei. Ee, na ambingi mbwekei. Nobe urongeta mukundi waluta. I'm not sure. Iko atunengene basi kwa mbotu nengenge in background ya kwa yondo ambe angize wathi utezeto bika yuko huko ya ome kwa mta yukuma na kuenda kuka bati yondo yu wathi waka angie yu wathi wako wai wathi waka buwana maweo ni tuwaze niki nukithi ya wakuma wakumbe sieni wathi nagire siwa wai nawa nolawa nenga hii story neso oso wako osungu ya ndira mangro tikazi ya wanguzo chaike beti chae ngoi charude ke ngoi na muno muno ita maina yake lumeima kuna yake lume ayengo akita unenge sito nunu ndia agethi na maina cha kuno aba kwa mwana wito musome sasweba nya sweba na mbaka wa mundi yebo na ni wa kuna yake lume na ni kuna wa neke inga wa hizo so kwa mambo ya yake kuna wa pepa kuna ni kuna wa nuno yona ni zikulu emo nona madhetwa ni wa group ole betela sio kwa kwito bisi hakuna kwenda tini ma guest So I walk with a cook. No, wadi ona niyo gana kundi kwe tulina wa wui mwane yuzi ya bau chande ya kuma kendokethi ya kuma undi zaini neza kwe kicha kanisa netinyo kundi kwe kwa kanisa neza wabika pana atuwe kwa kwaza wa maza yee binde unja yeze kana wadi ukeza kuina mwana mwenze ya miaka zaona kuni okebisi wa unja yeze kana wadi wenze ya neza yuzi ya kumbi neke kendokenze ya ne ya nezi ya kwa kwa kono yi stories ya kanisa ni nae ndanga kanisa ni kuhome rane ilovi mwakana kulana na ume manga tiu Hariva road ina zani zako yeye riato tu atwirwa namo. Ii. Na zaidi na ligila ni na omeyama mbali. Noga hariva road. Hariva road yao noga unga dini abu lakini nenda nugira muna wero kazi eli ya sweep. Oh. Ndete kui. Noga kuna hivi ndai. Hivi nuko hizo wafiri masina kui amutezi ya mawe mude. Mawe kula ki. Hali yana kazi eli ya bino asembia. Kazi eli ya. Atulika mo. Ya ba yeye atulika kuna ina ge. Ina ge. Hivi dunia hizo apaka kwa pa generation. Ee. Ee yake lije manu. Nyele hapa kabuwa ke, tuwa kuni mbaka zitize nishosi hake. Nyele ziyo moza baya, atendo denza baya, ita wata shalo muna mtu wake zaata. Wa mwikia nesa. Wambeye kwanzea mwaka na wazi nundu ni wani kote kuthi. Studio zambe na ndia na hake, tuwa ndia Citizen Life. TV. Ila mwa ya kuna wakati. Ila breakfast. Breakfast ya. Kwe wandu ya ambe, ni mune tenda ya. Mba ndia hake. Kwe mwa kuni ya kendo kima. Na msa iti kivende kukira mkosa kia ambeta. Yeye ndiyo niende wa zawe zayu niende na ambia kulika lika na naome juu na zawe zayu andwe mandi ona mwana mbona oni focalisti ingero ni mtu lani tuadhitu akona kazi ndano nake kazi ndano ndunzu ke mwana wao kwa ndezi ya kibalua mwana sana hivi ndezi huwa akona generation kila mchero generation hivi ndio wanenga wao kuna kuma Freddy baka beta kuma Freddy yetu zoko manake hiti mwende wa zayu niyu nagaranga juu that is part 2017 akuma kuto ije inga na mbaka waleo mbaka waleo na neso viko manu nga ya ndethia wow no no na age na mga yo mage na mambe no ni mbonga miyo kase itikambe wale ya kwande ya mbegu na tiyo nizi mwanda muwe nzaino kweza inwa okay tuli kwa kase itia kuyu nenda wa promote mundu wadhi kaba kuyu yu wambe ya wadhi wako na mundui kabati ram yes twalika YouTube nitukuwa na wabingwede channel chaku September Matuko 24
2022 ni wabingwe channel chako na views sio ndacho abati yako ila wikiete ni tina 22,553 views yeah na winner video 13 yeah yeah winner subscriber subscribers 814 sorry ah le gars ça l'a yeah sorry. Kato snip. Yes. Channel zaku wabingwete September matuko 24, 2022. Yeah. Winner views, total views ni 22,553. Winner videos 13, that is ilawa uploaded pa u channel ine. Winner subscribers 814. But for now, ninda andi wetu wikenda, uleyo kwa ndo semba ba YouTube amu support, alike yeah. Uwa subscribe na ita kila kabati rawi na chum. Haya. Tumo bije yongeli chuma ke tiwa yeah. Nige ndiye nwa shana ke 1000 sure sawa so ninda ndiwe tuwege na mundu wa semebaya usupporti yeah. Usubscribe ye na ayoko atakuweko nige nangu uliokulu yungi nukujete kwa karanga tiwa nukujete kwa eto hata musiahu nukujete kwa mbake mbake kimo im almost you me am on the month ni mambele au ya twakuna na bandi ni ngine ndome o ya tisa tisa genda asina ndumembete amba kwa studio toka ino live sio ndero athio osho sio ndo amira ndo ni no wona ko osho sio recording artist kwa vocalist studio we sawa bi ya mimi ndo kabisa ndo recording na ndume lajenda ndume lajenda ndira sawa ni studio na na flat na flat pai wadi wa mzani yote zina ota ina ina record ndana karanga aha later siaga ile si atani studio ni backup wake kare kuna jamaa ile wata wasters na kwanza mmoja katika artist ala me wini wevi na mno ni mwezi tawa you as about your jamaa watu nena na kwa watu bai okay ni connect na tawa usini ndio na gere recording zake ni kwa hata tawa ba mitoke sawa na sawa genge level aha ngasi wanga ina na kama na kanjia roa mungi jambo so recording ngasi wanga ina na muzima uliko bado noani ndani ngoni ite ngoni ile recording ngoni ile recording almost it was recording la ni neto almost recording tano si ambandi tofauti okay asiondoa kuweza kuweza imba zile uma ikinu cha sound ioneza na muundo zio ambia ni fiti na kuweza kuweza ndio recording ya na morale wako mbele za ndimbe za mno na muundo ile kuna tu represent kiano fiti so kwa vocalist sawa kwa vocals mimi ni vocalist mimi ni vocalist in fact tu wako hata yumo ndo kwa kutoka hata akoni mangi ta ogedia mundu zuni mkuni mangi ta ya tano mimi digitalist ingia mno kama lakini vocalist yego ni vocalist maibo ndo sa hivi vocalist ula ni sipe mwini si eto tutua choma tutua choma is tutua choma ni vocalist ni vocalist mike mteja kadhuko ni karasta na karasta uzi pia ni noma pia karasta ni oge meza petit man petit man uzine titi wano asini man titi nukumina mtuena kenya titi yune mwana katika andwa ondawe kapenda kapenda vocalist titi titi mani na naika asoe na yakatuwa ito na bendela you right now na yakatuwa top ni we top ni we top ona ndela ni we top you na yakatuwa top you to cambio range you ndio you we top ati wanendela you ati wanendela ati you long you need interview ati ile mambo masana ni masaba by the way the late na kikuchake by the way na ipigo sana katika ma vocalist mwa naizi ya muna uneze muni ni mwondo muni ni uneza kurepresent yora ya nwa maika kana tuweka tuwa panu eti na uwa ni tuliku na umiangi meba kazuki nira meba marere zina marere kuwa zingi muno meba ala meda you focus na kila kitu wa focused na ngui na zuhu kena utanda kutaji angi nuna ya mwondo mazemba nizi ya ngita muna mwolo kana we need pama ikine ee mwondo Molilo sana ndo mangi mbele. Kwa kwabye yuwe wempandia utiwa. Eh. You no kuna rhythm. Ila yuwe wa banga no banga ndanzi.
ntanzira napangia napangia ntanzimwe tina mbagiza ni na shomba ngire lakini nuna ngawe squad win yuta takabati ra ya ya ila yu ina weta kwa thangu ni ngeka kwa kwa thangu ni ngeka kwa thangu ni ngeka ni kwa ta mike ino kweza kwa noni mando solo list kwa kwa kaliko nake kwa ngita list ngita list ito kwa uli yae ukamba ni lazima mundu wako ne solo ni kanadwe kate ne mwini gwiji aineta lazima mundu wako ne solo aineta you according to you according to me ando mainge pe bando mabikio kamba isa kwethia utethia yani wa yani guitar ima make abando mona pe tofauti ya guitar na music kindo cha ambe ando meta kwekuulia cha what is music. Music is not about guitar lakini ando mainge especially with the white wa kamba yola tu inake kamba bengeza ito ake kamba ima bikia bando make ya gili ni muno kana ni guitar yani ke mwana kike hebe ingiza yani wana mundu hebe ingizo mundu kabisa ake hebe ingiza ni wezi ngitar na nesi ngitar kana kenda kwenye ngitar ni tazawini ke niwa maria ni famous kabisa kwa kuna ngitar ni watu wapu tunena nanu kuna ino mesi tia ndesi ngitar lakini ndesa kweza nizo mwana ina interest ya haba kwenye shambi kino mesi ona internationally ambi yae where I later you aka struggle yani ki akoneta ngitaa ainete na nodona kuandika mundu ngea kuna ngitaa hizo meza mbele wake sio idea sage yuko akata mundu ndo mwingi mekiara mabeti ngitaa hiyo wengine lakini kila kitu yake maana wambe wolo wazi what is music. Music is not about guitar no wine achichuma nana kendo keziono nginake ithosia onoka ina wathi muzio ono utakunira ngina ono utameze wathi zindo leo ndo leo bika palo wele ukwenda sure ndulea ute kunira ngita ona wali takwenda wa yo perform sio kwenda microphone uka noke kwa kula kini ni wa pass message ndo akuna ngita lakini kila waina wendi wa kila wini ite nicho kwenda kibikie umebasa it doesn't matter no kunira ngita kando kunite kwa ndo lama kuna ngita na kwa lama ina yuki la ando mabia dizene kwendo betie ngitata zo wini uwezi ya very good katika ngitata na ukweza kwa very poor kabisa katika composing na kilo kuhina bae ni za mwita za kuendezio na mundu iba asamu so ni watu wapaluke hile ngitata uweza wala kini tu sisi hee or you tu sisi Tanzania ni one of the leading countries ya lame na ini asio exactly Diamond Dero iba ni yeke na boss Harmonize Harmonize au ni asio ndeo na kina Likiba those guys on there kina AY aume asume kuna ngita they are the best they are very Diamond ye wa 5 million hata channel zao angalia YouTube kila mmoja sure YouTube is yours ya Diamond ye think na no right channel like lakini ni Africa platform zote ni very very and lazima kuna ngita kamenda ile yake ni lazima mungu ngande ya bundizi solo bundizi solo na wewe mama you anya wa kwa responsibility mbe ile e solo ndo kuna app nessa au wini pia ndo kuna nessa sio tasi da city sana na hiyo gao ke dia pe mundu isu kuna solo nessa pio na ndezina kano ke dia mundu voko ya Kenya sawa yes mtu kabisa na hiyo pia ai manengi ta kabisa ndo mezi nessa ayana ngawadi wake so mundu elo stick na pala kwa pala kila kimucho kagizwa ningana tika kongulania alafu kawa na yupe ando manda oke dia kuniwa solo studio ni solo sita aka na nikitema yambete nesa pio na yu enda kuikuthia uondoka kune baa ngite baa live band live band bashambi madroka matrendi kese kila mane yuye kila mane yuye kila mane yuye wadine na kio kuna baa we na idea kwanza you know na my boy ya kubwa na weza kuthia kaba kila nene ra yu kila nene ra yu ya pe ya mos me ati wa baa na madugo no weze uvozi wa baa kwa mtandao wi haa uzi no kangole na yu andwe mepata mono. Let me give example na mundu da Katombi. Kisingani mbandi moyo yokelito. Present on the katika ndola ma leading matop ala me top hoyo. Tutonona. But ndio gethukizia on a life life band show siaga si life. Kila ke kuna kuna liga zenji. By that of out ya kila ke kuna record. Ona ida beka different ya kanini mono. Nige kendo jambe paiba andu wae gila wako niye studio ndaa force ndaa force bandu edha ni focalist aendia na focalist usu na moga mea gata
In fact, another one, the Polia, Chumanondo, and on a sector, neglected next Olympics, I had a category, yeah, focalist, yeah, and Wala Makuna, Maina, Matakuna, guitar, yeah, Nampia Membant, Nana Inget, one of Common Inget, when I gave Bravo. Orani ndo isa kwiza wina ito na nasuti you can get go guitar we bo one year there man yang guitar tie guitar can you ya kuna ule ka 23 na ile system yose wa me konia be zua wozi ame kuna mo kwanza la eche ko eche ketole ngangu rabe kendo ke ngangu rabe kendo ke motezia wo ne guitar ino guitar ine yose simbi simbi nyemo no lakini pe kendo ne wiye ko wen interest ya kwendo manda kendo ka kwengwe mundo manda Nyo nandia sema imama solo kwa tu Manora la ngitahu Ngitala nebundisi ya tundisi ya bezi Lakini nesuwa vikabano ya nino netungo wazi wako ni mandhira maimabano Kakuna kendo kito wano wa saundibaya Nambazi ya wampinge netungire solo ni ingene kone Kamanda maimange ya karangu ni kendo kiambiru unangamonia Nandia zese zima Inisho tibazi kendo uteeka kono Wena wendi Tia ya mungu kweza wasti we focalist Niko majanwe soma nangita Kona kukwe kia bidino wa nangita Lakini ndipe kendo kwetu wako stiki katika position yago. Wa stiki katika position yago. Paipa ndoke za kwethi ya. Wena short any time. Mundo ya ni live show dhaa kwa. Nao ndipa angoa show dhaa kwa nangakua solo list wako wana yaweze mbazi siya kwa. Nanga manda mbaga apu ya kwa tuwa kuna show. Uwa na bani. Solo yako nyete. Kenu. Bizi yako nyete. Kenu. Kaba wako wazi ya wani ya Kenya yiku na gitaa. Jaona Kenya yiku na gitaa. Na live. Bandi ya kenye nda ni the best. Na nduka wa kenye mundo. Na yuswa. Yuswa. Ya. Na kenye nga maria nduka wa kenye mundo. Na azuma meko na. Weko na ngita esu. Itembe ya nanuka na. Ime tiyo niba ninyu. Ale tako kwe. Nwa ngita esu. Weko na uneke. Paipa ndu mwezo mwke nga ngita. Mwaja wa nwe. Ni mundo shabu katika music. Mwezo wa katika. On arrangement isi yake. Desika na nwe dhukia. Sempati na yasa critical ya. Ya. Ebikezi wa diwa wa mtu wakatu kwa mwingi arrangement. Yuhu umea ainge makuna wadhi rhythm mwemwe na uka hii focus isi adela yuko lako ita wako wako isi. Niwa matani yao kido, alternate yao kido. Kwa hivyo wadhi usi ya diwa adela wakuna rhythm mwile. Lakini yu akeni, yu kuna wazio ndi ila zina maki ya wapa Olympics. Ila zisa wako tanyo ngrithi mkani. Yu keni, mwe nini yata wata, mtu wakato. Saila, instrument isi ya siku netwe, rini mwekwati la bandu wange. Alika ina. Yethama. Yuma baaji yethama. Na noja ila. And then ya bika climax. Climax ni kundu kwele yebe nduka. Yambe. Na baho kambio kia dhangani Otiku wengi ya venduka So yipi nuka malamiana ata Yuhu wadhi usu kunebila pata ni ina Na wadhi usu nundu wa Na wadhi usu ya tukezia yuhu nini usu ya keni Onanda tungana munduka ni wangu yetu ngea Ti mundu wa ndio za akuna Munduka thape mundu wa ndio ya mwanongo niyo Akuna ndo umweka yu odhala Lakini yuhu kiuni choketa arrangement Uka arrange wadhi nesa Oke dia wadi usundu asama. Ya nengadenga lekani ya muwi. Mhm. Inona ya muwi when it comes to preparing. Yo yunga unenga nama. Oka ambue. Basic ila ya mukamba. Waza kitungu. Mauta. Na manana na mauta na pengine ka muchus karoiko. Na wende uga mononda nia. Zine zi ndozi anara. Lipili. Kena la pupupuyo. Yuhu zine basic cooking. Ila basics. Ya mwakamba. Na au neguwa. Aini ainge. Maenda studio mako na wadhi William.
Ulani ni nenge professional chef wem ola ola nyama kano nenge ala soili soili akama soili yeki wambaka ito zindo zito wa mudzalazine switcha wa dalazine karafu ilikila viungo kwe rosemary yeki wa ginger yeki wa turmeric yeki wa oho isi uweta no kwa tia yeki wa beef masala yeki wa black pepper uweza kwevi ya yoka kwevu wapangu mbeka mchuzi peke yake kati katika anga bangu wambeye kweta ma matana kamu uke nako kwa tia na hindi wadhiwa ya musamu yue zini yoto fauti ya wadhi wiki tu arrangement wili no ndo muna anda manenga to mundu professional na mundu wa kawaida na mundu wa kawaida kwa nenge mazai ya kia utumbukizo na deke ya mundu na eti langa na manenge ya so kila mundu wa mwile kwa nenge mwekojo egi ya malu mainge na tu mwinge mwwe na cabbage so yu katika katika ukujine nuka au kethi ya okay pe utonye dia nye ninye mwene mbandi na kuita tukoje na wacha wako wacha wako ndo kuma nesa yuko uwe kare ka noke sithe wa balance wi mwini uyu utonye dia nye wacha wako ndo kuma na kuna ndo produce kwa ndani nga ye ndo nga ye but you ta mwini ta nye ndani la salo boys band ni ngwenda nye wacha wako nenye wewe ke we mwene yu po movie ngata peke nukiru wa setting katika studio na machine hizi ya studio record ya wadhi zithi ya opawa voki design kiasi ya kwamba pe design yuro ngo wazia wako kesa kwithi ya ni mao mix ni mao mix wano kesa hizi ya ndwe nda kukava na kinukiru wa covering covering baka apu wa kwethe fit sana kukava hele te kukava kesa kwa muwa mwini ete kinduke mwe nchicho kineke nchicho unona mboi masa kuna emea mosilu unewa recording binge na pala mboi masa wa inela kwa nye nundo paimu nye ndaina nake especially ukamba wana wiva wana imbothi mumu wana wiva paimu ndakavo ukamba so welo mbili na pewa andu wangina mwemwethe ya mundu sinye kwa mbata mundu sinye kwa mwemwe ya kafe ndeso mando kava mundu kukaija pe mundu eta pe tofauti ya mboima sana na titi na mdela na naika iye ya kuliani kia wame aziwi wasa nyi wa recording zietu wame ya mpanulu niki wala ziyo na pewa na focali ziyo pano na watu wana ziyo mawo ni zetu enda ngasi nze ni weo kako makinani ya wana what's going around katika music wana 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 focalist yota zi zi mbingi lakini wazi wize wika winita nesa lakini wazi zi neki yoreka ara ta sim kezi ni weja apula yao na katika ndrama siwa gamba yu apula ndrama siwa gamba lakini wakitilia malamantio wako wako sokolo na mea kuto idhembo nziyo lakini pepa ando marana ambo wika wa recording studio peka ta jikethe akati ya letie na wako difference yu kaulikila yao na katika focus kesa kwezi ambado beba ndoti ya leti lakini wami nako uiva pio na mamu na kana ni wami nako uiva ainu kwa atachanzi na kweza kweza na weka loe vya ni matuko mwengita na hika ondela weo focalisti weka kwa hina kwa mwene dhana kawana mafocalisti mwanza mwene kula siho kwa ninyo kwa renja kendo kenu tuwe mwono nina hake yu focalisti kwa kwa ewa siya musio pio lakini nekaka unga beba ama ikine na ni live performance ya ndete wa hakuwa ndata ini ando atamba kuunga marketing na atiki ya mamoko mbuko na uwe ya wake ande na uzizi ya nuku manjite ono manjite ono manjite ono wana kama unika na you see this person should be entertaining people ya mwakita kuhu zunga na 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 kuhu zunga ya audio na buhu mwene ni part of entertainment ni part of entertainment paya isune showbiz hiyo ndio za kuentertain jeno zambe ndio za entertain mundu wewe mwene akili ya kuite mkezie ken ndakwata guitar ever ana mic lakini ndio za kuobosha hapo ni mic kitu hakuna kitu hata kwanza wadi ukata yani avilita kwa wadi no wadi avilita yoe notice yoe ona mashambiki no yeye ona mundu mwezi yes mutize wewe dani ya nyumba yes unakuwa feel we part of it ndio kama ndo watu ya wadi wewe wa chongo wewe wadi wa chongo wadi ina hangete ya mbeye mandi ya hata o miaka mingi nondo amezongele chongo chongo juni ya wajo na kujo chongo juni uchona na we part of entertainment na kinu juu ya akwa dita mafansi manye mwona ni za akwona
mena amuthemba wa kuira bira ya mwithira na thoba ona wa yani mundu boy me okela we nanda ya ya ngono ngo bange ya kweli mbona ni wanguzi na ngona ke ndia mwa thank you karibu eh na ke we unga na ngona na ke ndo kwenda kwe kata eh na ngona ke na ke no ngono na ke ndo kwenda chongo matuko na ngoma tinga matuko ka stage ni wiki na zisi ni happy ni sana katika mafo kama vocalist yangu kwa ke ya hii vocalist yo ona aga yemoitwa ni kuina exactly ta omwinio kwa mfano ila maima ya ambia ando mazikeni haya ambia maima ya ambia aina waziandi mtawa keni lakini wa maima wa dhiyo ndipeni yetu wa dipeni yetu wa dipeni yetu wa dhiyo karibu vita woka a dipeni haya ita katumbi na jamaa wita wa Mike kaka Mike Muteja Mike Muteja baby nda katumbi wa Mike Muteja athumaina katumbi andu wazu wanandoe umanyaka na Mike kanae katumbi kwanza Mike ni wata haini eto olo ee ndoi umanya ya nukia di andro ebi ndo ino si eto wata ee eto wa muendaka eto wa muendaka ee ndo yuka mpoka mwita muendaka o yu na kendo yanda chibu magolo kete mwa frango haini eto kwa magolo kete mwa frango mena so uka ukethia pema vocalist ya mwe ukethia ena mwini nime urrime so mwini usu enda niwe ee na nino kana duka vocalist ya onoka mbikia onoka kwenga wiki ya wazeba imu ndo manyaka na niwe nicha apene ya nunu kaze tiga kwa nabuna ina ndiye recording ya numa recording na mina recording na umaza kwezi ya karanga ni wongu ni ire ngitaa solo nangaina naka jama uki ya towa muthi moliku malembora Era muthi moliku. Era muthi moliku marembora. Ni mwazi eta. You know my studio recording. You and my inge. Studio no ame azu ko mana mwazi. Aza kwa ndo mainge maiwa focus ya mengule karanga kwa mwini tena karanga bube gobembe ni karanga. Nga jaribu kwa leza kwa mundu kwa lwanga mwe uwe waza wa karanga yuwa mundu lo kwa lwanga mwa karanga kile rongo ni angita yuko nile kuya waza wa kwa yunu la mwe uwa recording ya karanga yuwa mwe dhamu dhe uwa kundini rena karanga nina ina nage bando pae waza wa karanga kune waza wa kwa uwe rani nita mwe mwe nandu recording ya karanga na uwe dhe ayako nita solo na rogina nage na dhege ya focus ya kina tuweko na mwe mwe yuko kitumi waza uwa tabe chao waza wa karanga hakuna sauti ya karanga kwa karanga na kune waza ulo nemono nike nukie the awa mpona na karanga baby ndo umie kwa uma patwika zima wewa ato sijui aga story yangu maza zima ato kise waza ya karanga sijui uma zima wekio karanga ina na maima hajaribu kwa mundu karanga ndai vocalist kwa zima kuna lakini hicho ndabia ungulia waza niki ndo chape ni haza na mawazi ya moga ama adhiana na tawadhi imana ndito ni munairo ambothu hii ndito nite zema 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 wazi mbona zema manapi ndi wanza zema kaza tizia kazi ambe ainara zema pio na magina waza kuya yikuanza yuna razia karuta zia adhiana na yuma yuna maiva na yuma pabikia bando pabikia kwanza yuna bando ya uche ndo tuye kachia kawo yuki chia bando ziko zembani ya kwanza yuna kuwa zine yu umuwa kwetu wabu lili na kweza kwa kendo chu ngeno mene ya mundo wazia wake kwene na zema wawo na ina agumba kwa mwonde zema wazia wake ni kwa nagara hizi ima wewe wazia wake ni wake tia kwa kwa unu wawo ndo waelo kwa uko so otuende ikana to finalize story ya vocalist na mundo mamu themba juu nitu izi tatu gethi ya apart from nini industry nini lakini yokea ando mame naro mame kia ukunini wa ngita peki yake so wezike mundu wese nwesu kuna solo so na maybe rhythm ni wezike tamwini so yutu elo udiverse tukaitia hii mwini wonde wether wesu kuna ngita wether ndwe so kuna solo wanga wesu tunga wadhi ukwabe angepia maandiki ya wasa ni mbadhi yukethi ya mzaninu ndena wadhi nanuwa ndiki yutwe kwa mfano mundu tutiwa chuma nungene si wesu andika ni very good nini composer ni abnormally yeah you is composer nini galeta ino tuti for several in that sector one I mundu is composer mundu is wiziku so bado no go get here ni wizi ina wina wacha ni wizi kuna guitar bado ndo is composer is composer you know that we are na gigi cha composer that we mwini kinu chambe is ni yosi laila nene bi that we mwini ndo pata wa wathi ndo is akwitha we mwini ute composer yuka za kweza yuka tao tuingiwa ndo ya paipa ya paipa ya ndo na kweza ya nende challenge utaye komposa muna wala pe mundu wetu wa Michael Jackson ni mungu indi ulamu nene piyo duniani Michael Jackson ti komposa
akita kuandikiwa but this is also some the and the industry you know and malikile nae because it's like when that quick what they are win na bila wasia lakini ni wazo compose kabisa kabisa pe unge nake utesi compose na wasia ni the best kabisa nye yunga kwacha mundu na wasia the best na ndipo andikia wathi to become an instant hit nye yunga na are you sure na no semu na kunanga kila ni wake electrically tuna kwa mita na miaka mingi mnaita wa masimasika masimasika kaambia yuko na class 5 kwa kuna KBC tu mkunia gitara TV na wazo with the imasi ndai na gift ya kwa boss. Aina covers ya kisongo. Oh kaka ina collection hizi ya kikamba. Amu komete amu kai. Lakini was this evil kwa zile watu wazuwe na mwana. Na hiyo of late kile tuka mama mweke asa kodi kwa producer. Still alive. Still alive on number this lake ile tuka kwa Tete Studio. Ona badi ne poa le composed but kile tuka huwa pale kwa mwenye already pale kwanza ndiye simu yetu yanya kwa seta masika as at now even ya kwa kamba Kenya na you I can't advise ake kama mwandie mundu mwandike a songwriter yuko kuita wa you ndiye director wa MCSK director MCSK to represent ya rights tano right ya mbele to wa author mundu wake aleta wa composer wakati wakati tu eto wa arranger wakana ito wa publisher na wakata nisa publisher you and wame raise tofauti tofauti you other ti wako mbosa other or you ni nwa kuka nina ya thao wa you ni kuka nina ya thao I'm the other lakini utu kwa tim the thao ye ikitita kuandikwa just anyhow uwe script mtikia katika script you at that point you are the composer now you well you know mwe thawe yene mwe lakini ya ambika ni ya atara itile na wako atara iti yaku au thana composer you kwa uwa adhila na hata wadhi wero you mba adhila si na wa professional na wate voka oke dhe mba adhi suni siyo kaika andi waike kwa notzi keko ila staff notzi unona simzi ya mwethemba tosu you mundu uka hakuwe kia sindui ti wa the other nola ukiye na the idea the story na kila kendo then na kia uunge nwa kombo Composer. Then from there we talk about studio. Kuna kitu kwa studio, ikana producer pe arranger. Madu no either na wa producer lakini now either upe ungeote producer ni arranger wa always ndo wadi upanga. Vita danger Francis danger ni very good arranger. Ni wa behind the kimango success ya kimango ya behind danger. Au mazima okay main green, main fresh. Danger is a very good arranger, not only lakini is not a good producer. Mundu na producer paya enda mundu wezi sound completely like in the job. Then from there to the publisher. You publisher no a producer in Kenyan context lakini kwa ndo konge you publisher either tofauti na producer producer no la unga mea kila kindo na hicho kaitwa ya publisher na kana law distributor yeah the label now law publisher aka uto dunia yonde now katika race hizo you pa ukamba ando makama na kusukibia ni mesengania na nionenga example na Ken Ken mbadi la si yake si amwambio ayambia ni watunga mbadi lakini ni wanenga ando wanke kutunga mbadi yeah lakini teto yata atina dela ni watunga sanita ni watunga na ni mwala mwala muno de se lakini ulangi ni se wa munenga mbadi ne sake you see that kind of thing kana mwala maini ni ndo ndo wa munenga mbadi etwanzo mutu ene nzo mutu you go with the you ne mwano anenga wathi na Lazaro nenga wathi na susu nenga wathi muzi uwe na testi yake, uwe na testi yake, uwe na testi yake. Lakini unawazi yoko vika kwa keni. Na kia isika inge ukarabati. Atika arrangement yuta testi yake. Kwa mwate the story, the melody. Lakini when it comes to arrangement. And then nchiko tumi wana keni. Ayakuna it after it. Ibindayana kujitina. Nenzi wano. Na vindamu uja volumes. Deni, yes. The volume. Mbadhi ya kumi. Mbadhi ya kumi. Atoa nani it. Na au mazi ya vindu keni. Umazi almost every month. Umete. Na wasaizu nutona. Kwetha ngainda ungifti ukatunga itindai metuke lakini uwa kandungia wake the best na kuwa the best na kuwa the best ni kuwata album yon they full of hits na bangu wako mundu kamba wanya hits ta Kenny wa Maria Kenny wa Maria ni kuwina masahana hits yake ate utongelela wadhi na ate kuwina wa mungu bangu wamba ndirikea na wana hits wana hits yave so the bottom line ni chao kila mundu accept line yake ya
whether we waje mose utawe vocalist na umona mundu unge team up nage lakini na industry ito itingwa formality sure nunga zibi labda with that we katika management nye manager indo na kwa kwa Lazaro ndio waje lakini umutungi museo mwandiki museo andika wadhi na kama mwana waje tu munenga wadhi lakini pa katika agreement nitu zi wadhi kila kwa umabo we na 50% na kwa na 50% na inyo ndemu weja mwetweka millionaire lakini wawe waze mzeo na ndo ezeo kombozi utuwa abu na waze mzeo na ndo kasa wawe retarded na kia uwe mbali nzeo na ndo na waze na kia tuwa na zeo na wae mundo kareza ni lakini muka match wakati muka match you can have a very big impact katika music na kioni jatu kwa ndo kundi siya kamba na kamba mwaka na nakazumba kwa na machambi ingi angi mateza amezi tuende wea wane kupole la na mwame yaze mundu la wini ya katinga na wako ndozi nda andika wadhi ya katinga wazi ona wadhali aya wazi ya machambi ingi wazi ya machambi wazi ya machambi kizi machambi makuna weo weo shambi kizi kuna weo au shambi kia au shambi kia weo no shambi mbani shambi Na lazima uzi. Na kuya wakuya dhe kuina wa ini ya shambi. Ni mwama na adho kize kawa ya na umwe ya umize katini. Kena hake haka accept. Haka accept. Ya kuneta hit. Hit after hit. Ni zeno wakura pia mwondo kendoke za kuya wakita. Wakita wa mwenengu hapo juri tingida kukila ndelia. Wakita wa mwama. Imu na mwye nuna kuni ya katini lakini. Wenda nao za rondo. Azidi na ambe. Ila tika ya mwle mwezo kubali. Hakuna shinda. Mashambi kiwe hiyo ya kwa. Oh shambi kina baida ati na ndo kabisha na shambi. Shambi kida ati kila yese. Kila kila mana. Una weta kitu kwa mose ta adui. Yeah. Ndio ndo weta kila kiangone kwa ke na ina right na nuko ati. Wewe niwe weze kila kitu wa music na kila kitu angone ya kuna niwe da weze wewe na wewe mwene. Tayo mosani za wewe muonga ti niwe weza au there nda omana. Para industry ya kuenda. Wewe wathi wina wange go. Sana weza wina no go weza wewe wina ugendo mandiko bano. Kana wina wathi utanithie kana withukia cie no ino wathi withukia cie we mwene tunenye mono Lazaro mwana wa ambo twine kwa wathi kama yake na premine wa ino na ndo kuni ndo kaku nige ndali tumine wendo twende kwetu enda mashambi kimaito mambo tizia band ma Lazaro comedian plus wa maku mo manye mama ne pio gamba kwa and my exist ya kuma vocalist kwa ndo kuni ndo tile la wathi Maisha ndunia ni medhe wa tofauti sana. Buradha ndu wiche ya tiwa nishe ya nyango tafazi Maizi ya ndunia ni medha watofa utisana Buradha ndu wiche ya tiwa nishe ya nyango tafazi Na nyetinye kwenda na zaikete nilieu Na nyetinye kwenda ni laifu na zilieu Na nyetinye kwenda ni laifu na zilieu Wow. Watu ziru wa maisha nitofauti Maisha tofauti Okay. Aya, de wathi ungero akwicho shambi. Kwicho shambi kizia wathi yo wito. Kelumeja mugamba twatie weno mauna zo zunya ndie. Na chai kizio nikie mazabu nje ibina nezethe. Shambi kimwero. Mwijera kwa cho gonde umugenga mina moteza wia. Na mbona ambweka uta wa mundui kabati raa na edhu kize pewa chosuna wetwa wa inatakaranga chagu na chagu wa inatakaranga na wina wazia musio nao ndero ya mwiso kwa mashambi kimaku ni umatabi hata umetwe kata na ume moke wako kabati raa Mbolo iba moke wa kabati rama subscribe twambo bika 10,000 1,000 subscribers twambo bika bu chumabe that we save between no mundi na ole na uke okay shambi kiza kabati rage no chambe ni bata na mwala membe anga umake ndani tike ya kumi ani mutambo amba sana nyo maginani ni bola anga itwe kalange muno rwite mikateko kendo no mugule no mwezo no mwini ya ina umelai mweza poti through media platforms you and they lot on our support mozani ola wina wathi wako mugeka undo balira kwe gaite ku subscribe
kethe ku download wathi wa download kana watu kwa Kamba Music kana platforms on the other support waza ku no life band yango ya mbiro na mungu no weka soka kwa hiyo agesho nenyu bau na kwanza Yesu mukeza mweka neza no kuya mwathi wende na mbere na mweke soko za mikateko hiyo ndio naweza sema ngieni kwa YouTube yangu channel subscribe na mngoje vitu tena hizi yango sisi yangu ndio tawata mitandao Facebook nina Facebook ya kwa account nao ulike wa search JB Cyrus Ngumba esi ni wa page ya account ya kwa ya Facebook page ya kwa nao search Kabati Ra channel cha kwa ya YouTube G Kabati Ra JB official chwa musa achikuchwa kuma ni yako yes yes mwethu kiesi ya niwa iwa eta wa Kabati Ra mwesu kue wakasia yeah. Kuma Kabati kitu in fact kuwe ni Kabati saidi ya kitu ito ya ya saidi so, ya kitu tu likipa utu support asani maito ukua nito need asani imbia mundo tuena ama akiba sahi na akiba ila hivyo no amu wakili tena tuwa ilo mwakili ya natuka manjani zao mena so mwote zia na kunde tuwa mwiso ya nita mwiso nitambe nitombe nito ungea mashambiki mwabea hundo kwenye na kutua ati ana especially nito ungea mashambiki mwabea nundo wa mundo we kinza kinza eyo video ya kema chango mkia muno na kwa comment section hiyo it was a buzz ya nga mwepa huu mwumete maoni ya nga mwakazi mwano suya sawa nge me kwa mwena maoni tofauti tofauti na nimo vya tu ya mwela tuwana reaction taisu kwa umuende na umpatia katika mitandao ya kwa yonde Facebook, Instagram, TikTok, Twitter netoa mutise mao na papa YouTube na mutise mao pia mwikolo ni usubscribe wetha ni ndio yambe kwa na video no kano wetha chano ni chako na doa subscribe na wetha ni wa subscribe here always wazio video ni metia like na wende wepia comment kwa comment section na hindi tuende na kuatia ni ya baba na tuwebe ya na in the next coming video Sure. Na kompite la salo comedian tuwe na ke mundwe mutisia na mundwe Kabati Ra na ni waka neza. Na tuli kitu support ya ni subscribe kwa YouTube ya mutisia mawewe. Na subscribe YouTube ya la salo comedian na we subscribe YouTube ya Kabati Ra JB official. Facebook follow la salo comedian follow Kabati Ra follow mutisia wa mawewe. Meanwhile, goodbye. Adrenogena.